Saidia tafadhali, tafadhali saidia. Saidia. Kaka, tafadhali saidia. Saidia kaka. Saidia, saidia. Saidia tafadhali, utabarikiwa jameni. Saidia. Saidia tafadhali, utabarikiwa, utabarikiwa jameni. Saidia. Saidia. Saidia tafadhali. Saidia. Saidia tafadhali. Ai, saidia. Saidia tafadhali, saidia. Saidia tafadhali. Barikiwe sana kaka. Kaka, rudi kidogo. Rudi kidogo. Ninyi wa Tanzania mnatuchezea. Hapana siko. Unajua Hassan, Suluhu Hassan. Unamjua wewe rais wa Tanzania. Enda ukope huko kwenzio hapa, umesikia? Hapana, tafadhali nilikuwa naomba. Unafanya nini hapa? Nilikuomba tafadhali. Unajua nikipa? Unamjua? Ni wasanii wetu hao. Damon unamjua? Hao ni wetu. Darasa unamjua? Hao ni wetu jameni, wasanii wetu wa Kongo hao. Nawatambua. Kaka nilikuwa naomba uzadie karanja hapo. Sijakula jameni. Nimekupatia pesa. Tafadhali sikukua nimekula karanja. Unajua Suluhu Hassan? Nyinyi wa Tanzania mmejosha. Wende mwanzo. Ah kaka, tafadhali.